hahitaji kuchimba choo kingine. Unachohitaji ni kuboresha choo chako kwa kutumia karai la sato ambayo inaenda kupachikwa pale kwenye ile tundu, kwa ambayo itakusaidia wewe, haitakuwa tena choo kitakuwa kina harufu. Mende tena hautaona tena. Afata nyoka kijapa akiingia kwa hata toka tena. Kwa hiyo hauhitaji kuchimba shimo lingine la choo.